अब हम हैं जिन्हों अहमदी जिन्होंने इस ज़माने में मसीह माउद की बैत की है, आपको मानना है, अपने अंदर पाक तब्दीलियाँ पैदा करते हुए हर किस्म की ख़यानत से भी हमें बचना चाहिए। Na wale ambao ni sisi ambao tayari tumeshamuamini Sayyidna Muhammad sallam, basi katika hali ya jamii ama mashira ya mna hii tunatakiwa tulete ama tuwe na mabadiliko makubwa sana ndani yetu. Jhoot se bhi bachna hai. Tujiepushe kabisa na uongo. Dusri buraiyon se bhi bachna hai. Na pia tujiepushe na maovu mengineyo. Aur na sirf bachna hai balki Allah Taala ke hukum ke mutabik aur ek momin ki jo Allah Taala ne nishani batayi hai. Na sio tu kwa kujiepusha bali kulingana na hukumu ya Mwenyezi Mungu alivyotoa. Us nishani ke mutabik in buraiyon se dusron ko bhi bachana hai. Na kuangana na amri ya Mwenyezi Mungu na maelekezo ya Mwenyezi Mungu, basi pia watu wengine tuweze kuwaepusha na maovu hayo. Aur unko bhi nekiyon ki taalim deni hai. Na wao pia tuweze kuwapatia elme taalima ya wema. Allah Taala har ahmadi ko apne apne daire mein is amal ke karne ki taufeeq ata farmaye. Mwenyezi Mungu amjalie kila mwanajumuiya katika hali alionayo aweze kutekeleza taalima hiyo. Aur Allah Taala aap sabko mazboot अहमदी बनाए. Mwenyezi Mungu awafanye mwe wanajumuiya wenye nguvu, जो अल्लाह और उसके रसूल की तालीम पर अमल करने वाले हों, ambao ni wenye kufanya kutekeleza matendo yao kulingamana na hukumu ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Amin.